Aiko wa joke. Na kwa hiyo possible
Kwa sababu, let's say, angalia project ya Ali. Kutoa Ali, Jamaica, na kulu yake. Na hii beef na kumbia, I'm gonna just touch two people. Wasanii wangu ni peke yake.
Mstari wa kwanza ambao na touch ni kuna jamaa fulani anaitwa Kioko, mtoto wa Diana. And before you answer, go ahead and play something. Bro, mimi ni jamaa, mimi hapa kwa research, bro, mimi ni mbaya. Mbona na play